Tunaambia Nyamira County kwamba mgomo wa wauguzi ulianza saa 6 usiku na unaendelea. Sababu ya huu mgomo ni kwamba hawa wanachama wetu hawalipu mishahara. Alafu jambo lingine hawajapandishwa vyeo. Wamefanya kazi wengine hadi miaka 17. Wengine wamestahafu katika ile tunasema job entry. Kwa hivyo mtafute huduma hiyo mahali pengine. Naambia wanachama wetu wasiogope. Vile wametoka, wameacha kazi kufanya katika facilities, sisi ndio peke yetu tutawaambia warudi. Tunajua serikali itajaribu mbinu zote kwa ujumu. Lakini lazima tuandikiane chini, tukubaliane ndio turudi kazi. Na kitu watu wa Nyamira wanatakana kujua. Miezi tumekaa sasa hii miezi 5. Hakuna dawa katika kaunti ya Nyamira. Tunapata kwamba hapa Nyamira nurses hawapromotiwi kabisa. Ukiangalia katika ile viwango ambazo nurses wako, nasi mwenye ako juu zaidi mwenye analipa mshahara mwingi ni mwenye ako job group N. Na hii N pia wameambiwa wamedimotiwa, wako 5, wanadimotiwa warudisho M. Lakini ukiangalia kaunti zingine nurses wako level ile inaitwa Director of Nursing Services ambayo wamepromotiwa kulingana na nursing service, nursing scheme of nursing service. Nurses ndio wanafanya kazi hapa. Nurses hawajawahi promotiwa kwa miaka 17. Mr. Nyaribo, I want to tell you, wake up. Kuna mtu anaitwa hapa county secretary na directors. Hao wanakutoa nguo mchana peupe and you are walking naked.